bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Pia ni nini utofauti uliopo kati ya mziki wa kuanzia mwaka 2017 kushuka chini na mwaka 2018 mpaka sasa hivi 2019? Mziki unakuwa na mziki unabadilika kila siku. Tukisema miziki ya mwaka 1990 na kwa mfano katika viumbe vyote vilivyoumbwa sawa, yeah, yes. Ni mziki ambao ulikuwa mzuri sana, yeah. Lakini mziki unabadilika kila siku, kila siku. Hawa vijana wanakuja, unajua mziki unaendelea kwa sababu watu wanakuwa wanasoma vitu vingi. Kwa hiyo kama ni mpiga piano ataangalia okay, wenzetu nje wanafanyaje, wanafanya mziki wa aina gani, si unaona? Kwa hiyo wanabadilisha mziki jinsi unavyoenda. Ndio maana mfano wimbo wa jina la Yesu jinsi ulivyo, unaweza ukakuta kesho na kesho kutwa huu mziki ukaonekana kama ni wa kizamani. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu mziki unakuwa siku kwa siku. Kwa hiyo huwezi kufananisha mziki wa John Lisu niliofanya mwaka 2013 na sasa hivi. Ni tofauti kwa sababu wanamziki pia wanapata akili mpya ya kwamba okay, hapa labda tunaweza tukapiga hivi. Okay, John Lisu naye anajichimbia kujifunza, si unaona, ya kwamba kama nilivyoimba mwaka jana ingalau kuwe na tofauti, kwa sababu mziki ni art. Mziki ni art, lazima ufanye kitu cha tofauti nje na ukiroho. Lazima Biblia inasema ya kwamba tumsifu Mungu kwa roho na tumsifu Mungu kwa akili. Anaposema kwa akili ina maana gani? Ina maana hii ya kwamba utumie ujuzi ambao Mungu amekupa kufanya kitu kizuri zaidi. Ndio maana akili inaingizwa katika neno la Mungu ya kwamba tumsifu kwa roho, tukijua ya kwamba hizi nyimbo zitagusa maisha ya watu, zitabadilisha maisha ya watu, na tumsifu Mungu kwa akili ya kwamba akili zetu zinatakiwa ziwe na matunda. Arrangement ya mziki iwe nzuri, vocal iwe nzuri, na jinsi ya uimbaji iwe nzuri, ni akili inayotakiwa. Kwa hiyo Mungu anavitaka vitu vyote viwili hivi viweze kumtumikia. Sawa sawa. Yeah. Lakini kitu kingine ambacho nilikuwa nahitaji kufahamu kutoka kwako, kwamba kuna wasanii ambao wanakuwa katika huduma hii ya injili, wanatamani kufikia kama wewe, wao ungewashauri nini hasa? Mimi waga napenda kuwashauri ya kwamba kitu kikubwa cha kufanya ni kuangalia kwanza, je, Mungu amekuita kwenye eneo gani? Na simama kwenye hilo eneo lako. Usijaribu kuwa kama mtu fulani. Hautafanikiwa. Unajua Mungu alipotuumba, katika neno la Mungu neno la Mungu linasema ya kwamba nilikujua toka tumboni na nimekuweka. Si unaona, ili ufanye kitu fulani. Anamwambia nimekuweka ili kung'oa na kupanda. Sawa? Huyu aliitwa kwa ajili ya hicho. Na John Lisu ameitwa kwa ajili ya kitu fulani. Na huyu kijana ambaye ninaongea naye, najua Mungu amekuita kwa ajili ya kitu fulani ukifanye. Si unaona? Kwa hiyo usijaribu kupalilia shamba la John Lisu. Palilia shamba lako, ni lazima ujue ya kwamba Mungu amekuita kufanya nini. Kitu kingine ambacho ninapenda kuambia vijana, usikurupuke. Sawa? Usikurupuke. Unajua napenda Daudi kwenye Biblia. Daudi alipakwa mafuta, Biblia inasema mara tatu. Alipakwa mafuta ya kwanza ya kuwa mfalme wa Israeli. Lakini pamoja na kupakwa mafuta, ingekuwa John Lisu nimepakwa mafuta hayo, ningeanza kukimbia kuwa mfalme. Sio, unaona? Lakini Daudi alipakwa mafuta akarudi kuchunga kondoo. Akaja akapakwa mengine, ni ya kuwa mfalme. Akarudi tena kuchunga kondoo. Akapakwa ya tatu ndo akaja kuwa mfalme. Lakini kwa nini alikuwa anarudi kuchunga kondoo? Kwa sababu ya maandalizi. Mungu alikuwa anamwandaa kwa ajili ya kuja kuwa mfalme. Si unaona? Ameua dubu, ameua simba. Hakuna mtu aliyejua. Lakini huyo mtu alikuwa ni shujaa. Si unaona? Lakini mimi nawaambiaga vijana, wakati wa kujenga msingi ni wa muhimu sana. Watu wakiona gorofa limeenda juu sana, wanaweza akasema, hili gorofa la Benjamin Mkapa ni nzuri sana. Lakini wakati wanajenga msingi, walizungusha mabati, mtu asione msingi ya kwamba wanajengwa kwa namna gani. Sio, unaona? Kwa hiyo pale msingi hauna heshima. Lakini msingi ndio unaoweza kumuimarisha mtu.
abaki miaka na miaka, si unaona eh? Lakini pale unapokuja kuliona jengo wamezungushia msingi mabati, wanajenga msingi, hakuna mtu anayefurahia, si unaona eh? Kwa hiyo wakati wa Mungu wa kukuandaa wewe kijana ni lazima uzungushie mabati, ujenga msingi. Si unaona? Jenga msingi huko kwanza. Utakapojenga huduma yako ikaonekana juu, hakuna, kila mtu ataifurahia na itadumu miaka mingi, haitaanguka. Yeah. Sawa sawa. Lakini pia katika mwaka huu 2019 tutazamie nini kutoka kwako? Watazamie vitu vizuri. Watazamie vitu vizuri. Vinakuja vitu vizuri. Nafikiria kufanya live DVD recording ya John Lisu ya tatu. Kwa hiyo ni vitu vizuri ambao vinakuja. Wakae tu tayari, watasikia. Yeah.